William Ruto amesimama na sisi watu wa Nairobi. Tuhakikishe hapa mwiki ni 100% kwa William Samoei Ruto. Nikienda kumalizia, watu wa mwiki hapa tuko na jamii zote. Si ni kweli? Tuko na jamii zote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na shida ya Mjaluo. Hakuna shida ya Mkisii tofauti na shida ya Mluya. Hakuna njaa ya Mkamba. Ile uchungu unesikia kama mama Njeri, saila wezi pata chakula ni sawa na mama Nyaboke. Tusikubali siasa kutugawanyisha kwa msingi ya kikabila. Sisi Kenya Kwanza tuko na kabila zote ndani ya Kenya Kwanza. Naomba mtupatie lineup ya hasla. Governor ni nani? Governor ni nani? Senator ni nani? Wanjiru. Sawa sawa? Women rep mtupatie mama miradi. Awe women rep. Mubunge mturudishie Njoro. Yule mulichagua alienda kulala bunge. Mtupatie Njoro, si ndio hiyo? Alafu MCA Sam Kago. Sam Kago. General Kago. Na wacha niwaambie siri. Wakati barabara ilikuwa na shida, General Kago alikuja kwa ofisi yangu. Na watu wake ya matatu ya Hanover, ya MCL na wote. Na ndio maana tukafaulu. Simunipatie huyu tufanye naye kazi kwa County Assembly. Wangapi mnakubali?